أيها الناس وعباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس. عباد الله، الله سبحانه وتعالى بعد vita vya Uhud na yale yaliyompata mtume wetu sallallahu alayhi wasallam na aliyowapata masahaba mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakauawa zaidi ya masahaba 70 katika masahaba mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwemo ammi yake mtume sallallahu alayhi wasallam Hamza radhiyallahu anhu ardhah. الله سبحانه وتعالى alipoona hali ya waumini na ile dhiki waliokuwa nayo akawateremshia hii aya ili kuwatuliza nyoyo zao na kuwaambia: wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Wala msilege, wala tahzanu, wala msihuzunike. وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. نني ndio wenye izza na mko juu kwa sharti maadamu ni waumini. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس. ikiwa amewapateni nyinyi majeraha, wengine wakauawa kati yenu nyinyi, faqad massa alqaum qarhum mithluhu, na wao pia yaliwapata yao, yaliwapata wao kama yaliwapata nyinyi katika vita vya Badr. Wa tilka alayam udawiluha baina an-nas, haya ni masiku Allah subhanahu wa ta'ala yasarifu anavyotaka yeye kwa hikma kubwa alizonazo Allah subhanahu wa ta'ala. يوم لك ويوم عليك وتلك الأيام نداولها بين الناس. كنا زيل السيكو أنبازو شين لني وكوهو نكنا سيكو بحكمة ياكي الله سبحانه وتعالى أكا كجا علي أو كشلوة، لكن أنا حكمة الله سبحانه وتعالى كبسانا ميونغوني محكمة زاكي الله سبحانه وتعالى وليتخذ منكم شهداء. الله سبحانه وتعالى akawajalia waliouawa katika hali kama hii daraja za juu kuwa wao ni mashahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Ibadallah, ni jambo ambalo linajulikana isipokuwa kwa wale walioghafilika katika ndugu zetu waislamu kufar. Malengo yao ni kutaka kuizima nuru ya Uislamu katika huu ulimwengu, na hilo jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika kitabu chake aliposema: yuriduna an yutfi'u nur Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Wanachokitaka wao ni kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa midomo yao, na Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza nuru yake hata wakichukia makafiri. Na haya ni maneno ya kutia moyo anayotupa Allah subhanahu wa ta'ala na kusema: huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemtumiliza mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa uongofu na dini ya haqqi ili ipate kushinda juu ya dini zote za batil hata wakichukia washirikina. Ibadallah, an al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu qala: ma fi al-ardi min bayti madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hadha ad-din. Hakuna nyumba yoyote iyo ni ya mchanga au nyumba ya ngozi iwe itakapokuwa
isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atalifikisha ndani yake neno la Uislamu bi'izzi azizin au dhulli dhalilin. Imma utaufuata Uislamu Allah akupe izza, au utaukataa Uislamu Allah atakudhalilisha. Imma an yu'izzahum Allah fayaj'aluhum min ahliha أو يذلهم فيدينون لها, رواه الإمام أحمد. إما وجعلي الله سبحانه وتعالى وإسلام ولوتكوك وإسلام وبعزة, أو أوذلليش ووكتاء وإسلام ووشيني وذلليف وعزة وإسلام لكجو ياو عباد الله. هيني أهالي متبم تميت محمد صلى الله عليه وسلم. Lakini tatizo, kwa nini sisi Waislamu tupate matatizo katika huu ulimwengu na udhalilifu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa sallam wametueleza katika kila alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala matatizo yanayotupata, sababu zake na njia ya kujitoa katika matatizo tulionayo. La kusikitisha ni kumuona Muislamu katika hali kama hii, amechanganyikiwa, hajui anakotoka na pale alipo na anapoelekea. Ibadallah, leo Waislamu wadhalilishwa na watu wadhalilifu kabisa kwa nasi ya Qur'an. Dhuribat alayhim adh-dhillah walmaskana, al-yahud ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakasirikia, bali mtume wao Musa alayhi salatu wassalam aliyetumilizwa kwa Bani Israili hakuondoka hapa duniani mpaka amewaita ni watu mafasik. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bain alqawmi alfasiqin. Akawita ni watu mafasik, adhallu nnas fi hadhihi dunya, ni watu wadhalilifu kabisa katika huu ulimwengu. Allah amewajaalia udhalilifu katika nafsi zao, iweje leo watu ambao Umar ibn Khattab amesema nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, sisi ni watu ambao tuna izza ya Uislamu. Kuna siri gani katika hili jambo? Ibadallah, wako katika ndugu zetu waliotizama makini wakasema sababu ya sisi kudhalilishwa ni vitimbi wanavyotupangia makafiri, wakashughulisha watu kusoma magazeti yanayotoka kwa nchi za kikafiri. Lakini kwa akili ndogo walionayo, vipi kafiri atakupangia mipango kisha kuandikia kwenye magazeti? Bila shaka atayafanya ni asiri. Lau kama angesoma aya moja katika Qur'an ingemtosheleza kutojisumbua na jambo hilo. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, mukisubiri na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala mipango yao wanaoipanga haitawadhuru chochote. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin, mipango yao yote wanaoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala atayagwatua na kuyangusha. Lakini je, sisi twasifika na hizi sifa? Wa in tasbiru wa tattaqu, tukawa na subra na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kikweli? Kwa hivyo hii sababu ikaanguka, siyo sababu. Wengine wakasema ni kwa sababu ya viongozi madhalimu waovu, na hili ndilo wengi katika awamu leo wameshughulishwa nalo. Sababu ya udhalilifu wa umma wa Kiislamu ni viongozi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asemi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabi wa kadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, hivyo hivyo sisi huwafanya madhalim kuwa ni viongozi wa madhalim kama wao.
kwa sababu ya yale waliyoyachuma katika maovu na madhambi. Kwa hivyo viongozi waovu juu yetu ni kwa sababu ya madhambi tuliyoyachuma wenyewe. Hiki ni kitabu cha Allah, ndivyo kinavyotueleza. Ibadallah, wengine wakasema kuwa ni kwa sababu ya kutokuwa wamoja waislamu na kuacha tofauti zao. Yudandinuna haula hadha almawdhu', utawaona daima wazungumzia mawdhu haya wakikosolea watu wa bid'a, wasema nyinyi ndio mnaodhoofisha uislamu, watakana waislamu wa kitu kimoja. Ibadallah, wingi wetu pamoja na madhambi hautatusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hatuwezi kunusurika mbele ya maadui zetu ikiwa kuna madhambi baina yetu. Wa yawma hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Hii ni Qur'an. Kumbukeni siku ya Hunain, idh a'jabatkum kathratukum, mulifurakitwa mkajiona kwa sababu ya wingi wenu, wakatokea baadhi waliotamka maneno na kusema lan nughlaba alyawma an qillatin, hatuwezi kushindwa leo kwa kuwa sisi ni wachache tuko wengi. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwaonyesha kuwa nusra yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa wingi wenu. Sasa ibadallah, dhambi moja peke yake ya ujub ya kujiona, jeshi ambalo yumo ndani yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah asema wadhaqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin, jamaa walirudi nyuma wakazidiwa na washirikina kwa sababu ya dhambi moja peke yake, kabla ya kurejea tena na kupewa ushindi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi leo kuna madhambi mangapi katika safu yetu? Ibadallah, ukizungumza katika bid'a, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni wangapi tupiga kelele kuhusu bid'a? Hawajali bali wafanya inad. Ukitaka kujua sababu ya udhalilifu wa Uislamu, waangalie wale wanaocheza mabega na viuno mabarabarani wakipiga ngoma, alkufari yadhakuna alaina, makafiri watucheka. Hivi wafikiria katika kichwa chako, Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali wangalifanya hivyo na ufanya hawa, hii dini leo ingefika hapa? Ibadul qubur, ambao ukiwaona ni Waislamu lakini watu wanaitakidi ya kuomba maiti na kuabudu, vipi tutanusuriwa umma? Wako watu namna hii, ibadallah, na mangapi na mangapi na mangapi. سباب يود لنف النني. أقول ما تسمعون واستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza siri ya sisi kushindwa katika mawanja ya vita na kufaru. Baada ya vita vya Uhud, masahaba walikuwa wakiuliza haya yametokamana na nini, jambo gani tulilolifanya likatupelekea hapa. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithliha qultum anna hadha, mlipopatwa na msiba na nyinyi mmewapata wao katika vita vya Badr mara mbili ya vile walivyowapata nyinyi katika Uhud, kwa sababu katika vita vya Badr waliwaua 70 katika washirikina na wakawateka 70 katika washirikina. Ama vita vya Uhud waliuawa 70 katika masahaba peke yake, hawakutekwa. Qultum anna hadha, mwasema mauliza huu msiba umetokamana nini? Qul huwa min indi anfusikum, huu msiba watokamana na nafsi zenu nyinyi wenyewe. Sisi ndiyo sababu ya hali tulionayo ya udhalilifu. Allahu subhanahu wa ta'ala yaqul wala yansuranna Allahu man yansuruh,
Allah atamnusuru yule anayenusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hao sifa zao, alladhina immakkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Tuko wapi sisi na ibada yetu ya sala? Kuna baadhi ya ndugu zetu ni majirani na misikiti, yaweza kupita mwezi mzima usimuone mpaka udhanie kuwa amesafiri kuswali jamaa, mtu aswali. Ibada zetu ni viraka viraka. Usinyoshea watu vidole, jiangalie nafsi yako Muislamu mwanzo. Mimi na wewe ndio sababu ya udhalilifu tulio nao. Aina al-amru bil ma'ruf wa an-nahy 'anil munkar. Uko wapi? Kuna Muislamu kusimama kuamrisha mema na kukataza maovu, yako wapi? Leo ukiamrisha mema ukataza maovu, waonekana wewe ni mfidhuli. Waingilia watu, waleta mpasuko katika mujtamaa. Tizama mujtamaa, watizama vipi wale wanaowaita katika tauhid na kuwakataza shirk? Mujtamaa watizama vipi wale wanaoamrisha sunna na kuwakataza bid'a katika dini? Hivi sisi tutanusuriwa na umma daima wamedumu katika bid'a, ndugu zao wauawa, watu wamekaa wacheza, habari hawana? Subhanallah, kaif tunsar umma hadhihi halatuha? Umma utanusuriwa vipi? Hii ndio hali yao, ibadallah. Qul huwa min indi anfusikum, an ibn Umar radiyallahu anhuma qala, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم مذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. رواه الإمام أحمد وصححه العلامة الألباني. سبحان الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ni kana kwamba aeleza hii hali tuliyonao sasa hivi. Idha tabayatum bil'ina, aina ni moja katika biashara za riba, si wakati wake kueleza. Wa akhadtum madhnab al-baqar wa raditum bizar' bimaana raditum bid-dunya, mmeridhia na kukinai kubakia katika huu ulimwengu, mkaisahau akhira, mukaitupa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataraktumu aljihada fi sabilillah, mukawacha jihad fi sabilillah ambayo ndiyo masdari ya izza ya Waislamu. Sallata Allahu alaykum dhulla, Allah atawasalitishieni nyinyi udhalilifu wa kisawasawa, mutakanyagwa, mutadhalilishwa nyinyi. La yanzi'uhu ankum, na Allah hata waondolea ule udhalilifu mlio nao. Hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mkubali murudi katika dini yenu kisawasawa, hapo ndipo atakapowanusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu anaporudi nyumbani leo ajiulize, hii dini niliyoambiwa kurudi niifuate ni dini ipi? Ni dini ya kupiga matwari na kucheza barabarani? Dini ya kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hii ndiyo dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nenda kajiulize, hii dini aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi? Wallahi kufar hawaogopi silaha zetu, wana zaidi ya zetu. Hawaogopi makombora, wana zaidi. Yakhafuna minna an nakuna mithla Abi Bakr wa Umar, wanachotiogopa kwetu sisi ni turudi tuwe mfano wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayekulingania wewe urudi kama mfano wa masahaba, huyo ndio anayekutakia nusra, ndugu yangu Muislamu. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin, Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin bi rahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu